All right, Samburu County Governor Lati Lelelit has urged the health workers in the county to call off any plans for industrial action, speaking during a meeting with health workers at the Samburu Referral Hospital. Lelelit, who visited the hospital to inspect the ongoing construction, called on health workers not to strike as their demands, including salaries, have been reflected in the budget. Ask kama budget wameka ile pesa ya promotion ya watu yetu ya hospitali ya healthcare, wakaniambia iko. So mimi naomba msi strike, ninaambiwa iko tafadhali. Because nimeambiwa imewekwa, na kama hii ilikuwa taabu, tafadhali msi naja. One day nyinyi mki strike, wagonjwa wanaumia sana. So I made sure nikauliza kama iko, wakasema iko. So I'm sure tutasikisana tukihudumia watu wetu. Asante sana sisi wetu wa health na sisi wengine.